kupeana mimba. Mm. Unataka. Left, right and center. Nani? Kiateka ni wewe. Ndio mu ni wewe na ni wewe. Kiateka. Huyu msichana umempatia mimba. Ndio umempa msichana mama makaro. Ndio umeruka hiyo mimba. Madam, usivurugane. Usikoseane heshima. Mimba ni yako basi yako. Anasema ni yako. Ni nini inaonyesha ni yako? Kuna ndomo mwingine huku kiateka. Ni nini inaonyesha ni yangu? Tukina DNA. Yeah. Itoke ni yako. Kiateka msana mjenda na yako. Wacha tufanya hiyo BNN yeah. Munataka. DNA. Sio BNN ni DNA. Hiyo DNA tufanye. Hata ni wewe nilikuwa natafuta rasta. Ah, ye. Yeah. Nasemaje? Sasa. Salimia watu. Sasa, rasta. Mm. Hii vitu yako unakunywa huko juu huko juu. Hii mani ni nini hii pombe unakunywa hii? Ah, sasa ya mimi. Kazi yangu imekuwa kuokota hizi vitu huko. Hii si mimi naleta. Ni hawa watu huko juu. Na mnashikana. Sasa tuko tumeshikana pale. Si mama? Eh. Sasa wewe ni mama yako. Ulikuwa unafikiria sasa pata mtu. Sasa unajua rasta. Acha nikwambie. Acha nikwambie. Magi, haunifanyii vizuri. Kwani shida ni nini? Kumbe ilikuwa ya rasta unakuja kusema ni yangu. Nini? Unaniwekelea. Nini yako wewe kutoka hapa? Nini? Ananiwekelea. Ongea vizuri. Ni nini inaekelewa? Mimi nishapata mtu. Sasa juzi. Rasta acha nikueleze hii maneno. Sasa. Ah. Wewe kiateka unapanga na udako sana. Unajua hivyo? Ngoja. Unajua unakuwa na udako. Na usinishike. Ngoja. Wewe usinishike. Tulia. Sasa rasta. Rasta. Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Si nimekuwa huko. Hata kama unanisumbua. Hata kama unanisumbua huko na tabla na moshi. Mimi wewe ni rafiki yangu sana. Huyu msichana alienda akasema mimi nimemweka ball. Wapi? Hiyo ball. Eh, ai, hizi ni gani bana? Sasa si anasema ni anasema. Kiateka acha kudanganya. Sasa rasta. Ngoja. Ndoto. Hebu ngojea. Acha niongee. Hebu ngoja. Kufutwa kazi. Sasa unataka ku Tulia. Si unyamaze. Sasa rasta. Unajua huyu msichana? Anasema ako na mboli yangu. Ai, aje. Sasa ni yako ama ni yangu ndio nataka kujua. Kwani hata wewe ulikuwa unacheza hapo? Mimi nilicheza half time hapo. Sasa mimi nimecheza hadi penalty. Sasa ni yako rasta. Ni yako. Wewe acha kudanganya wewe. Wewe acha kudanganya. Sasa unajua wewe tumengo. Sasa tunataka uchague mmoja. Ni mimi ama ni rasta? Wewe ndongo ni nini? Sulifanya nikafutwa kazi. Sulifanya nikafutwa kazi. Ni mimi ama ni rasta? Sulifanya nikafutwa kazi ndongo. Ngoja. Sasa ni nini unaniharibia maisha hivi ndongo? Mimi ama ni rasta? Sema. Shida ni nini? Rasta. Shida ni nini? Ni yangu. Naona paka naona paka rasta amekuwekesha rasta kwa kichwa. Mmekuwa wa rasta. Wewe ndongo ni nini? Wewe nimekupeleka kanisa ya rasta. Ni hizi ni nini nasikia? Mwambie hebu ongea. Sawa. Rasta. Mimi nawatakia mazuri huko. Wewe ndongo wewe. Nawatakia mazuri. Na mtapelekana mbali. Wacha huko tena. Sintasikia mna